Yes, nimepokea na ni jukumu langu kujibu kile ambacho watu wengi wanajiuliza. Naona mmetazama na mmesikia. Pengine labda mlikuwa mnajiuliza ina ukweli kiasi gani baada ya kuona klabu ya Simba Sports Club kuposti kuwa wamepanda katika viwango vya CAF kwa ngazi za klabu na wao kushika nafasi ya 4. Lakini wakati huo pia mmepita kwa Jemedali Saidi Mwana Kazumari, naye ameposti kuonyesha orodha nzima ya hivi vilabu. Pengine labda unataka kujua, je, wa kwanza ni nani mpaka wa mwisho na imekuwaje Simba kupanda? Basi Off Pitch TV tupo hapa kukujuza na kukuelekeza kile ambacho wewe unajiuliza kama ilivyo jukumu letu. Lakini kubwa zaidi, subscribe, like, share, comment ili upate yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Sasa twende moja kwa moja kujua ni timu gani ambazo zimepanda na wana pointi ngapi na faida yake ni ipi. Ni kujuze tu kwamba msimu unaofuata wa klabu bingwa ya dunia Simba anaweza kushiriki kama ataendelea kungangania hapa ambapo amengangania. Kwa maana hiyo kucheza finali msimu huu na kufika hatua ya nusu finali ya msimu ujao itamhakikishia yeye kwenda kucheza kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Sasa twende moja kwa moja nikujuze timu ya kwanza mpaka timu ya 30 ambao wao wanashika kwenye hizo ranki za CAF. Nafasi ya kwanza inashikwa na klabu ya Al Ahly, wao wana pointi 78. Lakini wakati huo nafasi ya pili inashikwa na Mamelodi Sundowns, wao wana pointi 57. Nafasi ya tatu ni Esperance de Tunis wakiwa na pointi 57. Nafasi ya 4 ni klabu ya Simba Sports Club wakiwa nafasi ya 43. Hawa Simba wamepanda mpaka kuwa nafasi ya 4 ambapo wao mwanzoni walikuwa nafasi ya 6 wakati wanaanza kushiriki michuano hii ya CAF Confederation Cup. Hivyo basi wamefika mpaka nafasi ya 4 wakiwa na pointi 43. Nafasi ya 5 ni Zamalek wakiwa na pointi 42. Kwa maana hiyo basi kama Zamalek angemtoa Stellenbosch ya South Africa, kwa maana hiyo Zamalek angeingia hatua nusu finali, Zamalek angekuwa nafasi ya 4 alafu Simba angekuwa nafasi ya 5. Kama Simba angemfunga yeye angeenda nafasi ya 4, lakini Zamalek angeshinda angeenda nafasi ya 4. Baada ya Zamalek kufungwa na kutolewa hatua ya robo finali, basi klabu ya Simba Sports Club wao wanashika nafasi ya 4 huku Zamalek wao wakishika nafasi ya 5, huku nafasi ya 6 ikishikwa na RS Berkane na nafasi ya 7 wakiwa na pointi 42. Nafasi ya 7 inashikwa na Wydad Casablanca wakiwa na alama 39. Kilichowaponza ni kutoshiriki michuano yoyote ya msimu huu. Nafasi ya 8 inashikwa na Pyramids ya Misri wakiwa na pointi 37. Nafasi ya 9 inashikwa na USM Alger wakiwa na alama 37. Hao wanatokea Algeria. Na nafasi ya 10 inashikwa na Shabab Riyaz Belouizdad, wengi mmezoea kuita CR Belouizdad, wakiwa na alama 36. Nafasi ya 11 inashikwa na Young Africans kutoka Tanzania wakiwa na alama 34. Nafasi ya 12 inashikwa na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast wakiwa na alama 33. Nafasi ya 13 inashikwa na Al Hilal ya nchini Sudan wakiwa na alama 32. Na nafasi ya 14 inashikwa na TP Mazembe wakiwa na pointi 30.5 kutoka huko DRC Congo. Nafasi ya 15 inashikwa na Orlando Pirates ya nchini South Africa wakiwa na alama 30. Huku nafasi ya 16 ikishikwa na Raja Casablanca wakiwa na pointi 30 pia. Na nafasi ya 17 inashikwa na Petro de Luanda kutoka nchini Angola wakiwa na alama 27. Nafasi ya 18 inashikwa na AS FAR Rabat ya nchini Morocco wakiwa na alama 21. Huku nafasi ya 19 ikishikwa na MC Alger wakiwa na alama 18. Na nafasi ya 20 inashikwa na Segred Esperance wakiwa na alama 16. Hawa wanatoka huko Angola. Nafasi ya 21 inashikwa na CS Constantine wakiwa na alama 15. Huku nafasi ya 22 ikishikwa na Stellenbosch ya South Africa wakiwa na alama 15. Na nafasi ya 23 nafasi ya 23 inashikwa na Al Masry wakiwa na alama 14. Huku nafasi ya 24 ikishikwa na Rivers United wakiwa na alama 14. Na nafasi ya 25 ikishikwa na JS Kabylie wakiwa na alama 13. Nafasi ya 26 inashikwa na Dreams FC ya nchini Ghana ikiwa na alama 12. Nafasi ya 27 inashikwa na Stade Marine kutoka Mali wakiwa
na alama 10.5, huku nafasi ya 28 ikishikwa na Horoya AC ya nchini Guinea wakiwa na alama 11. Nafasi ya 29 Future FC kutoka Misri wakiwa na alama 9.5, na nafasi ya 30 ni Etoile du Sahel ya nchini Tunisia wakiwa na alama 9. Hivi ndivyo ambavyo nahitimisha na hivi ndivyo ambavyo yamejili huko baada ya kuingia hatua ya nusu finali. Simba kwa kuangalia jedwali hana nafasi ya kupanda zaidi, kwa maana kuwa nafasi ya 3 ya pili au ya kwanza, kwa sababu pointi ambazo ataziongeza haziwezi kufika pointi 57, lakini anao nafasi ya kuendelea kusecure ama kulinda hii nafasi ambayo imepata, kwa maana nafasi ya 4, na hii inaweza kumfanya kuweza kushiriki michuano ya club bingwa ya dunia ama kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Simba anao nafasi hiyo kama ataendelea kusalia kwenye hii nafasi. Kwa mengi zaidi hakisha tuna subscribe, una like, una share, una comment ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Hao ndio Simba, huyo ndio mnyama, na hii ndio timu ambayo inaonesha progress ya hapa nchini Tanzania. Alianza kudhalaulika huko awali, akaambiwa anajenga timu, akaambiwa ameenda kombe la shirikisho na kadhalika. Kumbe faida ambayo ameipata, ameweza kupata pointi kwa sababu imekuwa ni michuano bora kwake, na amekutana na timu ambazo kwa kiasi kikubwa anazimudu. Uzuri zaidi pia kila michuano inavyozidi kwenda, pia baadhi ya timu hizo zimekuwa zikitoka. Tumeona Zamalek ametolewa, lakini pia baadhi ya timu zingine ambazo pengine labda zingekuwa kikwazo kwake Simba zimetolewa. Sasa hivi ambaye amebaki kikwazo mbele yake ni RS Berkane pamoja na USM Alger. Hawa ndio ambao walao huko yote atakayepita finali inaweza ikawa changamoto, lakini kwa hao ambao wapo hivi sasa Simba anaweza kumudu, na huu ndio ukubwa wake Simba Sports Club. Anastahili sifa, anastahili pongezi, kila lenye kustahili bora zaidi basi Simba amekuwa akifanya hivi. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Tazama shangwe la wana Simba baada ya kusikia wapo nafasi ya 4 katika renki za CAF. Bye bye.